Mimi nakwambia nifichue tu kasiri. Mtu kama Jean nako ana ngoma na Diamond Platinum nadhani inafikisha miaka mitatu. Haijatoka. Au sio bana? Unajua kwa sababu ni kimbembe. Kutoa ngoma ni kimbembe. So Diamond ile kamselileko ilikuwa ni ngoma yangu ambayo nilipeleka kwake kwa ajili ya kutesti mitambo kama anaweza kuingiza vesi na kila kitu. So usiku kama saa 8 ananipigia simu. Anasema Baba Levo, Mbosso kesho anatoa cover ya albamu yake. Ulileta ngoma yako hapa kwa lengo la kutafuta msanii yoyote yani wa WCB uweze kumshirikisha, aweze kukusupport. Sawa. Mimi nakupa Mbosso. Leta ile ngoma yako ingie kwenye albamu ya Mbosso. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo ni bahati kiasi gani? Ukiangalia Mbosso mle wasanii wa Tanzania kawashirikisha wazidi wanne. Asoba na katika nyimbo karibia 10 na ngapi. Na mimi nimo katika hao wanne. Umeelewa? Na kamseleleko Mbosso ajifame kaweka kama bonus, lakini kamekuja hapa juu. Kako juu yake wala pambana na Diamond na Baikoko, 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 lakini kamseleleko kako juu. Na juzi tumeshuti video tayari ya mseleleko. Diamond ametoa more than 10 million kwa ajili ya kushuti video ya kamseleleko, ambao ni idea yangu, nguvu yangu, nimempa Mbosso na Mbosso kaivaa, imekuwa tunakwenda. So ni the way Diamond ananipandisha mimi. Na maana ukimsifia ukisema bana, oh nataka kufanya hivi, oh nataka kumzalia, ndio umeenda kutangazaga. Na yeye mnakuwa mnageuzaga vitu waandishi wa habari. Ndio ubaya wenu. Mwisho wa siku tunaweka kichwa cha habari kwamba waandishi wa habari wapata muhaho wa haha. WCB ukiangalia kuna wasanii wengi pale ambao hawajasaini deals. Lakini nilichogundua sio kwa sababu hawajapata deals. Ni kwa sababu deals zinazokuja ni za bei ambayo wao kiwango chao cha bei hazifikii. Nadhani naelewa vizuri. Sasa sisi wengine wakati wao hawafikiwi, sisi hapo tumeshazidiwa. So ukikataa deals, WCB unaweza kupeleka ubalozi wa milioni 70 au milioni 100. Wenyewe wanataka labda milioni 200. Umeelewa vizuri? So hiyo deal inaweza ka bounce ikarudi nyuma. Ikirudi nyuma ukiangalia Baba Levo milioni 100 kwangu nimezidiwa kabisa. Nasema nimefurumia. Kwa hiyo hata ingekuwa milioni 50 ningepitia kwa sababu mimi natafuta bado naunga. Sio kwa sababu eti wenyewe wapenda pana. Nimeona Vivian Boy soon anasaini mkataba karibia wa bilioni na kitu. So na, I know kwamba wao wanatafuta deal kubwa zaidi kutokana na level yao na level ya kampuni yao. Lakini sisi wengine level yetu ni hii. Tunakuwa kidogo kidogo. Usijifanye kielele Baba Levo eti wamekuja wa kids waambie eti jamani naombeni kwanza mnipe milioni 300. Wanahama, wanamtafuta kama hivyo Msechu na mtoto wake, wanampa 40,000, wanasaini ubalozi. Tungeweza kusema labda hizi Pampers na nepi ambazo anapewa mtoto wangu Ruby, tungempa mtoto wa Mwijaku kidogo na yeye aweze kushine kwenye dunia. Lakini ukija kuangalia unaweza kukuta tunaua na biashara yetu ya Kid City Shopping kwa sababu kufua nako ni shughuli. Mtoto na nepi imebadilika rangi, imekuwa rangi ya dhahabu na wakati ilikuwa nyeupe. So hawa wenyewe wanaangalia nani yuko smart na nini ili brand yao iweze kwenda kuweza kusogea. Sasa bwana, so kila mtoto tu utampa mtu awezi kutunza vitu vizuri. Hawa wanatoa vitu mbalimbali hapa, vitu vya kunyonyea watoto. Kama mtu kama Msecho anapewa vitu vya mtoto kunyonya, anaenda kunyonya yeye, anzidi kunenepa. Ni matatizo. So lazima wanaangalia ni nani anaweza kumpa vitu. So kwa upande wangu mimi niwaambie ni wazi kwa sasa hivi upepo ni wangu, au sio bwana? Na mimi ndo naenda nao na nawahakikishia hawa Kid City Shopping tutalitangaza duka lao na tutahakikisha wanaona utofauti walipokuwa na watu wengine, watoto wengine. Na this time nadhani hapa leo ndo mnakuja kusikia kwamba bana fulani alikuwa mtoto wake yuko hivi. Uongo au naongopa jamani? Sasa mimi nitawaonyesheni kwamba ili duka mtoto wangu ni la kwake. Sio bana, mtamchoka mtoto wangu, ni kila wiki tuko hapo kujigaragaza. Mimi niseme wazi, mimi nikiongea kitu kuhusiana na mtu fulani, ujue nina uhakika na kile ninachokisema. Kwa kusema siwi nitaenda polisi, siwi nitaenda mahakamani, ni mtu kutaka kujipikilisha tu. Au sio bana, mtu akitaka kujipikilisha, unaona huu ni muhaho, unabakia unasema bana ndugu yangu apata muhaho. Aha, kwa sababu ukija kuangalia kiuhalisia kabisa, mimi nilichokizungumza ndicho kilipo. Na sasa hivi mambo ya simu, kuna mambo ya TCRA na nini, ukibisha TCRA wanakuletea sauti na kila kitu. Wana tena ikiwa smooth imenyooshwa kwamba eh bana ni wewe. Also bana, so all in all, me, I don't need to talk about that situation. Na kuhusiana na brother Vunja,
au sio bwana, mimi nishatoa cha kwangu cha moyoni, sasa ni yeye amechukia au ya yuko peace. Tunafanya kazi hapo, wakati mmeenda kumhifadhi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chato kule, tuliona mmepanda ndege wewe mmoja na Fred Mwenjebe. Ni kweli mnaambiwa mmekaa pamoja kuna picha yenu ilitrend. Yeah. So far tuambie mazungumzo yenu yalikuwaje? Mmezungumza yameisha au bado mmepunjiana? Tulisalimiana vizuri au sio bwana? Mambo poa, inakuaje fresh hasa pale mimi nilikuwa niko busy na Diamond Platinum kwa sababu najua mimi ni chawa wake. So no time to waste. Kila mtu anaonekana ana passion yake alionayo, ataangalia ni sehemu gani ambapo yeye mlengo wake unakuwa ni mwepesi kuweza kutoka. Kuna mtu mwingine kwenye mziki. Kwanza mziki ni mgumu kuliko siasa. Mziki. Sema siasa ina fitna kuliko mziki. Lakini mziki, yani leo peke yake hapa nikikuonesha message ni zaidi ya 3000 za wasanii wadogo. Nisaidieni, saidie. Au mtu atasaidia wote. Mimi mwenyewe niko nasaidia na Diamond, nibebe na mizigo mingine. Hao kina OT na Snoop niko natafuta namna ya kuwafukuza kwa sababu ni mzigo mzito unajitwisha. So nije nisaidie na wengine tawatu wapi. So that is a nikwambie tu wazi ni kwamba kila mtu ataangalia mlengo wake, lakini kila kitu kinahitaji uvumilivu. Uwe mvumilivu, uwe na hekima, busara, sawa, na akili yako ufocus kwenye hicho kitu unachokifanya. Unatoboa.